mshikamano mzuri kabisa ndani ya uwanja ukidhamiria kwamba lazima tutoke na ushindi. Lakini na kweli tunashukuru Mungu leo ushindi tumetoka nao na tumekwenda kuingia finali sasa. Sasa sisi tunazidi kuwapa ile solidarity. Sisi tuko pamoja na nyinyi katika kuhakikisha hili kombe linakwenda juu juu. Sawa. Kwa sababu leo mnakwenda kambini. Sawa. Mimi nadhani leo lazima mlale mnakula shangwe. Mnakwenda kumtafuta kitano. Enjoy, msherekee wakati tunajipanga kwa ajili ya finali. Asante. Jambo moja nataka kueleza. Hatuna mzaa na jambo hili, tunahitaji kombe liende Juga Nyondo. Na hii ni trailer sasa, movie yenyewe ndio inakuja. Thank you.